Winga wa timu ya Gor Mahia Francis Kahata alipachika wavuni bao la kipekee katika kipindi cha pili baada ya kutoka sare ya kutofungana katika kipindi cha kwanza. Ushindi huu wa Kenya umewaweka katika nambari 112 mbele ya timu ya Malawi ambayo imo nafasi 123 kulingana na takwimu za FIFA. Harambee Stars sasa wanajitayarisha kuchuana na Ethiopia mwezi Oktoba katika mchuano ya pili ya kufuzu kwenye finali ya kombe la bara la Afrika. It was difficult for maybe for the body but maybe for the head also. After an emotional game I told you as Ghana, you know, we have no habit to bat this kind of team, to beat this kind of team and we need to learn also for that. Hatimaye mshambulizi wa klabu cha Everton Richarlison alifungia timu ya Brazil mabao mawili na kutoa ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya timu ya El Salvador. Washambulizi Neymar na Felipe Coutinho pia walifunga bao moja kila mmoja. Coutinho. Depois o remate e o golo segundo de Richarlison. 4-0 para o Brasil e pontuamos. Este jogo especial para Richarlison, que se estreia com a camisola do Brasil, é o seu primeiro... Nikiripotia MBCI Michezo, naitwa Cheruyot, Hilary.